anza tuka na nyanya. Kwa kweli kaunti ino ni gwiza gwithi wanambeza zia kuendezia maende wa langi. Maunenga ni bazari kwa haka ila zizia ECD na kuzovia ma drifts na kula kungi. Kubo uti senator noko kutruko sea nundu ni igua na ndiyebu na ajato ibembeza isu. Na imo no. Naweza kuithia katika uneni wake 70% inaisiasa. Nene ya kivila jagava. Nitu isiwe. Yesu. Amen. Hata kwa mwana wangai. Amen. Tuku nengi makofi chaka. Mwana isi tuka kanisa ni kuku kudhaika. Kwa hivyo. Kwa hivyo. Kwa hivyo.